Mwagusto wa lukumu renda chinana mwetano, munamaje eyali akulembere gwanga lino, Jeno Titokero Lutwa, yabisamu engato na yorekere Tanzania, okuteseganya n'abayekera aba NRA, aba kulembere wanga Yoweri Museveni, aba alivaruanyisa government ya Obote ye Titokero, jiali ya kamamulako. Mukatambi kano Jeno Titokero yali akatuuka Tanzania ngayanirizibwa Prime Minister wa Tanzania ebiseera ebyo omwami Salim Ahmed Salim. Mazu waka mujibu kwamba vijana virahamia msituni mama. Mkonge chanini vijana warahamia msituni mama. Mkonge chanini vijana warahamia msituni mama. Ese mtu kapeka masiwita abana baba wekera walienda wa. Mkonge chanini vijana warahamia msituni mama. Mkonge chanini vijana warahamia msituni. Jeno Titokero n'abantu be yali agenze nabo nga boogeramu ne Julius Nyerere eyali akulembera Tanzania ebiseera ebyo kyokka kigambibwa nti bwe yavaawo ate yagaana okwogera n'abayeekera kyokka teyawa nsonga lwaki. Kijana warahamia msituni mama. Mbonge chanini kijana warahamia msituni mama. Kwa baba yetu wanauliza watoto yetu walienda wapi. Walienda huko msituni kwa mingo wote na vitenga vyake. Mbonge chanini kijana warahamia msituni.